you say? Oh, let me see your hands up, baby. In the remix, sawa. Kwa especially na muno mathama ya marucine. No de mwiroreri wa tafarira ya nyu muno. Niguo thengio. Ni thengio muno. Ona mutheyo. Aha mare to jeta kwa Susan Jerry wawe kito. Ine mutumi wa debate wa Mheshimiwa Wakapee. Tunataka hiyo nafasi nyingi tukae tuongee. Tunapatia pole zangu. Kwa sababu ya kupoteza mheshimiwa mlikuwa mnapenda, si ndio? Tunasema leo hatuwajili tukuje tuomboleze pamoja. Na ninawashukuru sana kwa maana 18th nitokea na mkanipatia ticket ya Jubilee and nomination, si ndio? Yeah. Kwa hivyo tunasema kazi iendelee. Tushikane pamoja na serikali ya Jubilee na kama mnaviona hapa, si mnaona maji hapa? Yeah. Si president alipitia hapa na akasema atapeana maji, ataleta suluhisho Juja. Yeah. Kwa sababu ya maji. Yeah. Amefanya hivyo tukishikana na our governor, amefanya na boreholes na si hapa tu. Boho ziko kila pahali Juja, sindio? Mm. Sio shida tumesuluhishiwa. Yeah. Kwa hivyo tuendelee, tarehe 18 tutoke, tuseme kazi iendelee na nani? Na mama. Asanteni sana. I ask you all to kindly come and support our family. As a family we have sat down and realized that there are things that dad would have wanted done and could only tell them to mom.